avoir des images professionnelles de très bonne qualité, choisissez Armoya Studio. Armoya Studio, le petit studio au grand service.
Hooray!
Magauni ripirao, nasiromani
Thank you.
Diana. Di antara harus ingin alatkan, tak kemarin di antara.
Vanessa. Ay, señor,
Yeah.
gueba a peli sir si me va a llorar a morir sama Thank you.
Era chiliana, taupa la luna.
ujama rimi ya Mungu kwamba utoishi insha Allah taala biidhnil karim mana ilam kana baraka ratomenza ukakarifu na wasi urengeze kontenere zinima na zinika zalawa kwanu karibu shavoka na wanyomai mabonsu mba mama shuntumtiti bema abatu na naila ya yoka huntu ashiro ya zima o kangwa wetu kumamad nabi ali nusura ya aliamtume hidayati za Wenaila wakati alawa huru ratamshiana karatamshiana ndabe tamshiana klasi au namba asolozuru atina ujamaa mana ujamaa yote kuzuru wa arjua de leoreza bani rejansta vidia intarla ilini babo hidaya zini zla alamani bilizini zuma wabente maabayao tunanaila Warenge idaya ini si joya wina mbaundu ni mwadiabi au habiti si joya nungwa mba ya chude iwodari aone yao Eso na bazumbi liza sasa Wabendi warenge wa shabao wa mtama ni benwa ilana msharusi Na umambia tomba utoka wa moja hata mgwa bende Kwa arenti hai tawasi itara lojiwa juu lojiwa Wanyo wafuani miremo ya miremo arstaviti hali ni mkondi hali mkasha Arukomba jidi hadie efanya mwenye katujwa alawamba asiria kwa shama Shuzuri, shenta adabu, shenta masta Atawamba asiria deni ya juma Mana iyo dogohano atushurao arugana na oro Wao dogohano atushurao afikana na oro Leo waja wasijumutukuza Wanasuku atumumia, atumumia na kusisheisho albao Shukriya marahaba wananyahe wanaila na wanzani wahe na ile koli yae al-aman moya na wanzani wahe kama duadunga na rangu na ila nusayishi moya ina mahasaba wisungwa mtukusa harma mujwa moya na mujwa fuwani mana wanango bismillah mashallahu ale wana nambari nsharu nambari ya hana ya mliade wananyangu mtu baba Arongola we sahari maarufu Vamoja na mshuwahebwe mfarida umari Waode wenye humlea utitini hae Atakata parai sisimu yae de Mwananyahe Dr. Busur Banali Au nambana asimlea Wae na mshuwahebwe almasi Utamjoshe rejiswa Bafozi mfushalia ni marahaba Ifu mwanelea umwana Ataleono na ifurahaini halini mani Taparo wanarasa basi mfoshelea ni marahaba Watu kufuwa fuwani Iwe liomba na ikanantro kwa mkwe mamu na iya Watu kufuwa fuwani unpushi ya kiasi ya utosha Zifoshelea ni marahaba Zifoshelea ni marahaba Mbibi kama Wezi mkuna ato mdivani Mbwa mtashini mdivani Manati sijua Babo lehani Zeta na mwagano tulishe Wango jana uamuya wangu mazemeji yangu Famijafu moya Le wangu wa wakati babo Wensamena, wengatha, wengunisi Wale famia mwenye Muhammad Banali Sharifu Mjini mwaya kartie banakome Wengi kawa kusamini Akika leo sifenuha Kika wako samini Akika leo sifenua Mafamana ya lidako Ya imi unishangiria Jiti atira ifanya Mwenye sabiri ya fenua Marahaba Mwenye sabiri mtukufu Ifu wala wa mjini mwaya Kwa shina waona tana mfu mjini mwaya Dade mjini mfuani Harma ndako la mwenye mzungu marufu Vuhani Wana mbazi jontu kuza Mwesi mkato tukuza Autili ya nabaraka harma enroli ya huini na mbazi
maba mengi reshi au salama ilana la moya na fuani shaba fuwa sabiri moya na fuani nae moya nae fuani See you.
za lazimu Allah gaya benze uvura na mwizi Uamini ya nade ya lazimu Mwibisi ni kasiri Yeah.
Ele pode ter a rima na tua ursinha, mulher. Ah, tua ursinha.
avoir des images professionnelles de très bonne qualité, choisissez Armoya Studio. Armoya Studio, le petit studio au grand service.